nataka 1.3 million. Mm. Nitafungua account. Niko nayo account. Unipatie account, nitakuwekea hiyo pesa. Niko na account. Sio sahihi. Sikuwekei sahihi, nitakuwekea kata. Oh. Laini kenye nimekutafutia, fanya hivi. Mm. Enda tafuta nyumba hii ya affordable house. Hii inajengwa hii sahihi. Mm. Natafuta nyumba bedroom ngapi? 3. Na nataka uende Kibera ama Mkuru kwa Jenga ama somewhere. Mm. Tafuta nyumba bedroom ngapi? 3. Hiyo mimi nitakununulia kama nimelilia watoto. Na uanze sasa maisha uendelee. Sasa hizi zijaisha. Wow. Now we are talking. Now tumeanza kuongea sasa. Ndio waje hii kusema 3, unajua 350 million. Mm. Now we are talking. Unanunuliwa nyumba 3 bedroom. Self contained. Unanunuliwa nunuliwa toto. Na ujaze kila kitu hiyo. Inakuanga wapi? Si utafute wewe sasa wewe. Na unaonanga watafungua nyumba kiko all over the country. Nyumba ina hata Kagamega ililonjiwa. Mm. Hakuna penye yema nyumba affordable house inajelonjiwa. So tafuta nyumba mimi hiyo ndio ilikuwa na hiyo ndio nilifikiria niseme. Mm. Waje nikusaidie. Sawa. Ndio uelewe maana pesa ndio usiwahi sema zingine 350 billion. Yaani yaani kitabu ukutanisha milioni moja mpaka ifike milioni 100. Ni ngumu. Unajua ni tani ngapi? Sijui tani. Hmm? Sijui tani ya hiyo pesa. Yeah. Mm. Let it sink in. Nuru unanuliwa nyumba 3 bedroom. Enda tafuta nitakuja kuesha kwa ofisi yangu. Kuna wakili pale. Mm. Ata uguide. Mm. Atakuwa utatafuta atatafuta atakwambia iko option hii, iko option hii, iko option hii. Wende utafute kanyumba. Mm. Nikununulie. Na upigwe 1.3 kwa mwaka moja. Mm. Kwa imeisha tutatafuta nyingine iko tayari. Asante. Na nikupiga 1.3. Mimi nitashukuru sana na ujitange. Tashukuru. Tashukuru. Hiyo. Hata penye ama unashukuru. Is it present continuous? My future tense. Mungu arudishe. Mm. Yumkoni yenye napokea aibariki wangu, kini yenye natoa.